ni mwana mfungo kama alivyo na nabiwe nyumba yake mkwano wange mchana wange and she's a pastor pina wana kabili mwaka ilanga ndo wano suku wa suku kwa wana kwewe katona na desetese kande kwa mitiwa ya fe always kwa akachimo kema amba atende bino ni desetese jama zima chituali na akasena awamu ni mwanange okuteka teka okubita ati okujo kuja sumesa msoro kufuna ati msoro kwa yamba kubwene za mwendo kumera. Bapo kuna njiwa obo kule mbina kwa katebe kanisa lechi ituwa chwa kendo kuchinama saa chaka kama mwote kuchaka obo kule mbina kwa katebe lechi soke chikambo kukande chitegeza nto kutuwa koe mwanafu mwakeza kenda kakendea akani kukwe isa kumano kuchini to wachiri wa sivachiri nange ikigambo mukadde siwa yabaga mukadde mageza mukadde mukadde mato mukadde akadde na ye mchana wa nansi dikiza tuina chifumo etuwari na ninao tukenzo kuchana nali mtude wansi na nabi nali mkwala sijo kila chichi nali mkwala akana nane kaje na kagamba janja Allah usiwe te janja kati kubamba luo mtu mkule ya tukunye kusaitu na loo za nja kusuwe na ya ugamba na gamba kwe mchala mnaase kire na kuwasa gala kati wa na yewe machi mamba sa chaga la echo kubili si mwele za mambo si genda kwa yewe mwendu ya wakani si majiche wakulayo na jiche na tsa kubili na yewe machi mamba echa mazima nesu kila chibu mwana yote ya mpita na kendo kulaba ne mungi za intansu kufune hivi nini hivi katipi echika kasati ndi mokatenda ndi mokatiwa na sana wangi na wala msoba wangi na piwe nyubeno ndese vinago vufuzela za charge so wakati wako kansele vufuzela sina kwa ta asha mgojifuwa kuli mokati ya kuwa mkulaka so far gen bak zifu kati zifu ila ni ze sana kati kusangi ngo zifu ila musungu ya kula haleluya mchana wa kwa test message kitu chino ila nda kweso na chikanto no nyo kwa na ye aina mkaso waji kwa test message wa haleluya nda kwa atu kutu kwa uchu kitu kwa kukira na chua so nina kwa kusu amina. How a minister is expected to support the ministry of ways ya suliwano or supporting or imilizao of ways in the pocket of the social model and financial social a media of your moral moral chandi but demo very young pisa of ways of imilizao nejo kusatu ilifuna kwembo muweleza kwemiliza ocha okuweleza mungiri yemiafuna kata nikele mbeleza ulicho kwembo muweleza oina kwe isotia okuimiliza okuweleza mungiri ya ulicho that's what Hebrews chapter 10 verses 24-25 Bebulani ya kumi ahabili mwenye ya paka kwa mwenye muta kwa msoto wa fili kwa kamba wati kumi abili mwenye kwa abili mwenye kwa gamba wati msoto wa ingani kwa liyo danosi bebulani ya kumi abili mwenye gamba wati tulisi era
Tulowoza, Okay. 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 Ok